Welcome to Stanley the Prince TV. This is what is trending in town. Enjoy. Karen Nyamu akiwa naye Samido, pia mpenzi wake Samido mbaya anafahamika kama Edith. Yani Karen Nyamu aliweza kujitokeza na kusema kwamba ule muda ambao aliweza kufahamu kwamba akona ujauzito wake Samido ni kitu ambacho kiliweza kumpea stress sana, na akasema kwamba alikuwa stress kwa kipindi cha kama miezi mbili hivi kwa sababu hakuwa anakubali kwamba akona ujauzito wake Samido tena, kwa sababu mtoto wao ambao waliweza kuwa wamepata pamoja, mtoto ambao walikuwa wamepata pamoja akiwa naye Samido alikuwa tu na umri wa miezi 10, na akasema kwamba ni kitu ambacho kiliweza kumpea stress kwa sababu hakuwa anatarajia kwamba angeweza kupata ujauzito tena wake Samido. Lakini akasema kwamba mwisho wa siku ilimbidi tu aweze kukubali kwamba ashaupata ujauzito wake Samido. Na kitu kingine ambacho ameweza kusema kwamba anampenda sana mke wake Samido ambaye tunafahamu anafahamika kama Edith Deritu, na akasema kwamba huwa anawaombea sana. Anampenda mke wake Samido na watoto, na huwa anawaombea sana kila siku.